Wape makofi ya mama miradi jameni. Aya, wakaji wa mwiki ya mtambo. Jeshi ya mwiki hae. Kina mama wa mwiki hae. Kina mama hae. Mimi ndio mama Millicent Omanga. Mama miradi, aka mama Kanairo. Mimi ndio candidate wa UDA wa Maitowa County ya Nairobi. Na ningependa kuwaomba wakaji wa Mwiki, kwa sababu hii kiti ya mama county tulichagua last time, na kusema ukweli, kwa sababu hii kiti iko na pesa ambayo inafaa kusaidia kina mama vijana wetu walile biashara ndogo ndogo. Nairobi inapata zaidi ya milioni 100 kila mwaka. Ningeuliza wa mama wa Mwiki, umeona ile pesa? Umeona ile pesa? Mimi ninawaomba munichague ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, nije niwafanyie miradi hapa Mwiki. Kina mama wetu wapate pesa ya table banking, vijana wetu wapate pesa ya biashara yao ya kinyozi, wasichana wapate ile pesa ya saloon. Tutatembea pamoja. Mtanipa nafasi niwafanyie kazi. Mimi ni mama mjakazi. Mimi ni kuku yenu ya kienyeji. Mimi nitakuja hapa niwafanyie kazi. Tuko pamoja watu wa Mwiki. Wacha nione wale wanasema mama miradi. Asanteni sana.